Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Socialite maarufu wa Uganda Zari Hassan na mumewe Shaki Blutaya hivi majuzi walifanya maombi ya pamoja, ambapo walimuomba Mungu awape vitu kadhaa maalum. Katika video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Zari alisikika akitaja vitu ambavyo wangetaka kujaliwa navyo, huku mumewe akisema amina baada ya kila kitu kilichotajwa. Mama huyo wa watoto watano alianza kwa kutaja vitu ambavyo angetaka Shaki bapewe, ikiwa ni pamoja na gari la kifahari, jumba kubwa la kifahari, mabinti wawili na uaminifu katika ndoa. Namuombea G-Wagon kubwa nyeusi mume wangu, naomba biashara kubwa kwa mume wangu, namuombea watoto wawili wa kike mume wangu, namuombea nyumba kubwa mume wangu, Zari alisema, huku Shaki bakikubali kwa kusema amina. Socialite huyo aliongeza, ninaombea safari, safari, safari na safari zaidi mume wangu. Ninaombea shughuli nyingi za ununuzi na likizo Dubai, naomba kusafiri kwa ndege za kibinafsi, ninaombea maisha marefu, afya, amani, upendo wa milele. Hakuna udanganyifu, hakuna kurukaruka, hakuna kutongozana nje. Baada ya kuomba vitu kadhaa maalum, mumewe mzazi mwenza huyo wa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz naye pia aliomba vitu kadhaa kwa ajili yake. Miongoni mwa vitu ambavyo aliomba ni baraka nyingi kwa watoto wake, mali zaidi, maisha mazuri na amani. Najiombea G-Wagon kubwa la pinki, naomba maisha marefu kwa watoto wangu, naombea watoto wetu pesa nyingi, naomba almasi nyingi na Rolex na kila kitu. Naomba amani, naomba urithi mkubwa wa familia yangu, naomba kuweka kila kitu kuwa na afya. Naomba jana maisha mazuri, naomba imani na amani. Inshallah imekamilika. Mwana Socialite huyo aliomba. Video hiyo pia ilionyesha upendo mkubwa kati ya wanandoa hao kutoka Uganda, kwani walionekana kufurahia kufanya maombi hayo maalum. Zari na Shakib walirasimisha ndoa yao katika harusi ya faraga iliyofanyika nchini Afrika Kusini mapema mwezi uliopita. Wawili hao wamekuwa wakichumbiana kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Maelezo ya harusi hiyo yalikuwa yamefichwa sana, lakini tulifanikiwa kupata baadhi ya picha na video za sherehe hiyo ya kukata na shoka. Wawili hao walihalalisha muungano wao wa muda mrefu kwa mara ya kwanza katika harusi ya kidini ya Kiislamu, nikah, mapema mwaka huu. Upo huru kushiriki maoni kwenye comment section. Tafadhali usisahau kusubscribe na bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.